Leo nitazungumzia pointi moja ambalo lina maana mbili ama lina nukta mbili katika ile pointi moja lina nukta mbili. Ambalo pointi hilo linazungumzwa katika aya Qur'ani ili kwamba Mwenyezi Mungu atuelekeze na atukumbushe kwa wale ambao dakwa labda wamesahau kile ambacho Mungu aliwapa katika Qur'ani na kaelezea binadamu wote kwa ujumla. Allah anatuambia وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza ni nani dhalimu mkubwa wa nafsi yake kuliko yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo hali ya kwamba anaitwa katika Uislamu na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu wenye kuzua mambo ya uongo. Hapa katika aya hii linatajwa maneno mawili makubwa ambayo nimeyanukuu ndani ya kichwa changu. Kwanza anazungumziwa yule ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Yaani hapa anatajwa ni mtu muongo. Mtu muongo huyo anazoa uongo kwa nini? Kwa sababu anaitwa katika ukweli. Anaitwa katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao nao ni njia ya Uislamu. Huyo mtu baada ya kuitwa katika Uislamu Allah anatuambia kwamba huyu mtu ametengeneza maneno kabisa kwa sababu ameitwa ni muongo. Maana mtu kuwa muongo ni kutengeneza kitu kwa kupinga kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kupinga maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malengo lake, malengo yake ni kutaka kuweza watu wasielewe yale yaliyosema katika Uislamu. Ambao ni nini anatumia uongo huo? Allah anatuambia yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu kwa vinywa vyao. Maki wale waongo ni wale ambao wanatumia maneno ya uongo wakatumia mbinu tofauti ili kwamba waweze kuzima nuru yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utakuta watu wanatengeneza mikutano mikutano, watu wanatengeneza vikao vikao, wanachojadili hapo wanajadili Uislamu kusema kwamba Uislamu sio dini ya Mungu, wakasema Uislamu haufai. Ndio anatuambia yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu kwa vinywa vyao. Unakutana mtu anakuja leo anasema kwamba anataka niwe Muislamu, anaingia katika Uislamu, malengo yake sio kutaka ujue Uislamu amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anatafuta yale atakayoyachota kwa Uislamu ili aende kuharibu Uislamu. Aza anasema yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau kariha alkafirun. Mwenyezi Mungu atazidi kuinua huu Uislamu, ataifanya iwe juu ya dini zote japokuwa makafiri watachukia. Kwa hiyo chukia utakavyo, Mungu kashakutabiria maovu yako, matokeo yako. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, kuweni makini sana na wale wanaokujieni wakosha kwamba wao ni wema, wakujieni wakisema kwamba tunaopenda Uislamu, malengo yao ndani yao kuna wanafiki ambao wanataka waizime nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio watu hao Mungu akaeleza mwanzoni akasema hawa ni watu waongo. Na hawa watu waongo ni wale ambao wanaitwa katika Uislamu kama mshtama wetu huu ambao tuko ndani yake au mji wetu huu ambao tunaikaa ndani yake. Kuna watu ambao wanakosha kwamba malengo yake anataka awe Muislamu. Lakini baada kumfuatilia huyo kaingia mguu mmoja ndani, jingine nje. Anakuja kosha kwamba atatoa shahada awe Muislamu. Kumbe lengo lake apate riziki, apate sehemu pa kulala, apate sehemu pa kutumikia. Maana huyu ndani yake hamna Uislamu ndani yake. Ndio anataka kumzuilia Mwenyezi Mungu uongo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze atupatie msimamo katika dini yake na atupe mapenzi makubwa kuweza kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi yuzhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Kwa Mwenyezi Mungu anamemleta mtume kwa uongofu na kwa dini ya haki. Hiyo dini Mungu anataka mtume aje ashinde dini zote pamoja na dini hiyo ya Uislamu, japokuwa washirikina makufaru watachukia. Kwa hiyo mtume atabaki kuwa mtume na anakuja na uongofu. Atakayefuata uongofu huo basi ameongoka, na atakayekataa uongofu huo amepotea kato kato. Kwa hiyo yoyote anemkataa mtume Muhammad aliyo kwamba ameupinga Uislamu amekata tiketi ya kwenda motoni, na yoyote yule ambaye amempokea mtume Muhammad aliyo kwamba ameupokea Uislamu amekata tiketi ya kwenda peponi. Allah tuongoze wa bila tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.